Ninapoweka clip mtandaoni, napenda unavyokuwa kwanza kudislike, napenda unavyonichukia. Asante kwa kunichukia kwa sababu watu kama wewe kiukweli na wahitaji. Juu ya kwamba, si unajua hata mchuzi haui mchuzi bila maji. Waswahili husema asiye na kombo na doa. Najua kama binadamu lazima nina mapungufu ambayo huyapendi. Ndio maana wala sishtuki unavyonichukia. Na pengine unanichukia kwa sababu huwezi kuwa kama mimi au huwezi kuwa karibu na mimi. Na ukizingatia ule msemo wa kilima kizuri kwa mbali kwa karibu kina mabonde, ungekuwa karibu na mimi ndio ungenichukia zaidi. Japo mapungufu yangu sio ukamilifu wako. Wewe kuwa huru kabisa kunichukia kwa sababu najua sio wewe bali ni moyo wako. Na hata ukanichukia kiasi gani, mimi siwezi kukuchukia wewe. Kwanza sina muda wa kuwachukia wanaonichukia kwa sababu nipo bize kuwapenda wanaonipenda. Sema tu na kusikitikia kwa sababu kwa ujinga wako unaamini kwa kunichukia kwako na watu wengine hawatonipenda. Pole sana. Na kwa sababu unaendelea kuyafuatilia maisha yangu, utanichukia sana kwa sababu mimi binafsi nayafurahia. Ni wewe ndio ambaye unayachukia. Anayefurahia maisha yake hawezi kupoteza muda kufuatilia maisha mtu mwingine. Nichukie tu ndugu yangu, maana hakuna namna nyingine. Kwa sababu unajitambua, naona ni bora ukanichukia kwa vile nilivyo kuliko kunipenda kwa vile nisivyokuwa. Rafiki yangu Dionis Museru Dio Malundo aliwahi kuniambia, unavozidi kuwapuuzia wapuuzi ndivyo unavozidi kupata amani ya moyo. Nichukie tu. Ni lazima unichukie kwa sababu unaniona nafurahia mafanikio ambayo wewe huna, ambayo nimeyapata kupitia kazi ambayo wewe hujaifanya. Na kwa sababu wewe umeshindwa kuwa kama nilivyo, basi unatamani na mimi ningeshindwa kama wewe. Maindugu, kuniombea kwako mabaya hakuwezi kukufanya upatwe na mema. Nichukie tu hata bila sababu. Jambo moja la muhimu usilolijua kwenye haya maisha ni kwamba usipokuwa tayari kujitoa kafara kwa ajili ya ndoto yako, basi hiyo ndoto ndo itakuwa kafara yenyewe. Nichukie tu kwa sababu una maarifa machache. Najua hata nifanye nini utanichukia tu. Alichukiwa Yesu Kristo Mnazareti aliyekuja kukomboa ulimwengu. Sembuse mimi Amos Mwijonge Mkaguru wa Nongwe. Nichukie tu. Mimi sio mtu wa kulewa sifa, sababu najua mwenye sifa hajisifu. Na ule msemo wa wahenga, wazinguzingwi lipe nguo ulione mashauo, inyeshapo mvua aliye ndani hana hofu. Japo chuki kwa chuki, mwanga kwa mwanga, chuki humchoma na hifadhi. Akukatae kakupunguzia simanzi. Asiyeniridhi na mridhi, na anayeniridhi na mridhi pia. Mimi sio mkamilifu, nichukie tu. Anayetaka kumpiga mtoto hawezi kukosa fimbo. Na huwezi kumpenda mtu kwa kuambiwa penda. Najua nikipendwa sana nitasumbuliwa sana. Nichukie tu. Ila kumbuka ule msemo wa Swahili, wafitina ikidhihiri ubaya ukithiri. Na muungwana hujichukia mwenyewe, mpumbavu huwachukia wengine. Nichukie sababu ukilazimisha kunipenda itakutesa. Nichukie sababu mimi sio pesa.